Yeah. Najua ni wakati wako huu huu hapa PP TV Online. Tukutana tena kwenye exclusive. Yep, ni exclusive za kila saa, kila muda hapa PP TV Online. Na kwenye exclusive leo tunamwangalizia mpenzi wa Nasib Abdul ama Diamond Platinum, Zarina Hassan. That is the boss lady. Bwana leo mchana mimi na fani mchana alizuta fulani airport baada ya kushuka kutokea huko alikotoka na kuingia Dar es Salaam Tanzania kwa mbwembwe zote, akija kupokelewa na mpenzi wake Diamond Platinum. Sasa watu wanajiuliza ni kwamba why amekuja kwa mbwembwe hizo kibao ambavyo siku zote amekuwa akija kimya kimya pasipo watu kufahamu. Sasa hivi sisi wa Mbeya, sisi wa Daku na wale wadakuzi wengine wamekuwa wakihoji, na maana ndo kaja hivyo kujua kwamba au manyakunyaku kina Hamisa kina nani wajue kwamba mama wa nyumba karudi. Inawezekana ikawa hivyo, siongei sana kama unavyoona hapo. Zai the boss lady ndo anaingia. Video kama inavyoonyesha hapo ndo naingia hapo na nini na mbombo zote kapokelewa pale na kina Mababu Fighter na nini. Ndio kama hivyo unavyoona. Ameingia kwa mbombo zote Tanzania. Swali ni kama nilivyokuuliza, nijibu kupitia Instagram, Facebook na Twitter @PilipiliTV. Hadi next time. Ni Teo Oswald.